baada ya kupumzika kidogo tunarudi kwenye mjadala wetu, tunarudi kwenye mazungumzo yetu, na hivi tuko vijana wenyewe kwa wenyewe hapa mjadala, tunabonga vile ambavyo tunaweza. Nafikiri pia tumepewa vifurushi vya bure vifurushi vya mini bus na kimagamaga. Jamani, tuko chuoni sasa hivi, mko mwaka ngapi? Tatu. Na ndo mnamalizia, si ndio? Yes. Hatari kaka, kule ukimaliza una mpango gani? Ah, nikimaliza chuo mwaka huu mwezi wa 8, mipango yangu ni mingi. Cha kwanza nitafanya applications za kazi. Actually mimi nikimaliza nina mipango ya ndio naweza nikafanya application, lakini sitaipa yani kwamba kipo mbele sana, kwa sababu na mipango pia ya kwenda kusoma masters. Kaka kule kwa mfano sasa hivi ndio unakutana na ajira rasmi hazipo tena. Unafanya nini ili kujikimu? Ndo maana nikasema kwamba yani mimi kama mwanafunzi kwanza lazima nina plan A na B. Unaona, plan A ndio hiyo kwamba after graduation nitafanya applications za kazi sehemu mbalimbali, and then at the same time tangu niko shule na nafanya business, kwa maana nimejiwekeza katika ujasiriamali na najua namna ya kutafuta pesa na kufanya hiki na kile. Kwa hiyo basi wakati nasubiri ajira nitakuwa nafanya shughuli zangu ambazo zitaniingizia shilingi 100-200 ambayo itaniwezesha kuendeleza maisha yangu. Kwa hiyo plan A ni kufanya applications ambazo in case kama nitapata serikalini, kwenye makampuni, lakini hata nikikosa tayari ni mjasiriamali ambaye na uwezo wa kutafuta shilingi 100-200 kwa ajili ya maisha yaende. Hiyo ni just for kwenye case. Yes. Sawa. Sasa tumepata taarifa kwamba serikali imesitisha ajira kwa muda fulani. Je, kuna athari zozote ambazo zimejitokeza au hata kama hazijajitokeza lakini tunaziona hasa hususan kwa vijana? Twende tukaangalie zamandani. Nimeuliza lakini je, kuna athari zozote hususan kwa vijana baada ya serikali kusitisha ajira? Twende tukaangalie zamandani. Sala la usitishaji wa ajira, kwanza niseme tu kwamba limeanza mwaka jana ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa amri hiyo ya kusitisha zoezi zima la kuajiri au kutoa ajira mpya katika ofisi mbalimbali za umma au za serikali. Kwa mujibu wa serikali, madhumuni yalikuwa ni kuhakiki, kupisha zoezi la uhakiki wa wafanyakazi hewa. Kiuchumi ni kwamba ukisitisha ajira unazuia ule mfumo mzunguko wa fedha kuweza kuwafikia wale watu ambao wana uhitaji wa kutumia fedha hiyo. Kwa hiyo maana kwamba hautakuwa unapata kodi, wale walioajiriwa wanajua pay as you earn, unalipa kadiri unavyopata. Lakini kukosekana wewe katika mfumo mzima wa soko la ajira kunasababisha utegemezi, kwamba pale tulipotegemea kwamba utakuwa na kipato, utaweza kuendeleza mambo yako, utafanya shughuli zako za kiuchumi na za kujiendeleza kimaendeleo, inakuwa ngumu na inaleta changamoto. Tumeona bodi ya mikopo ya elimu ya juu kwa kiasi kikubwa wameongeza masharti makubwa sana kwenye sekta au masomo au kozi ambazo wanaweza wakazidhamini wakazipa ufadhili wa elimu. Kwa hiyo watu wengi sana walikosa ufadhili, walikosa mikopo kwa ajili ya kuendelea elimu ya juu kwa sababu tu kwamba uhitaji wao katika soko ni sio wa thamani sana. Na hili zoezi lilitoa hiyo picha na huo mwanga. Kwa hivyo watu wakakosa na bado wanaendelea kulalamika. Na tunaona kwamba baadhi ya taasisi za elimu pia zinalalamika hazina fedha za kujiendesha kwa sababu hizo. Vijana wa Tanzania wenzangu, tumeshaona changamoto hii. Ni wajibu wetu sasa kuweza kujikita zaidi katika kuangalia fursa zilizo katika mifumo ambayo sio rasmi. Na tunapozungumza mifumo ambayo sio rasmi, si wizi wala si uvunjifu wa amani. Mifumo isiyo rasmi ni ile ya kujipatia kipato, kwa mfano kama unaweza kuanzisha biashara yako ndogo. Kwa hiyo tusikae tukabweteka tukaona kwamba basi tumesitishiwa ajira serikalini ndio mwisho wa maisha, na tukaamua tukafanya vitendo ambavyo ni vya kihalifu, vitendo ambavyo vitakuwa havina tija kwa ustawi wa taifa na kwa ustawi wetu binafsi. Haya, tunaambiwa toka mwezi wa 6 mwaka jana ajira zimesitishwa. Lakini tumeambiwa sababu kubwa ilikuwa kwa wafanyakazi hewa wa kutosha. Jamani, mpaka ilikuwa ni maana tulikuwa tunalalamika, ukienda upate huduma nzuri kumbe kuna watu hawana hata ujuzi
Kwa hiyo pale lakini hayuko. Sasa hilo ni jambo zuri jamani au baya? Zuri sana. Zuri sana. Haya sasa japokuwa hilo lilikuwa zuri lakini sisi tunaona kuna athari zozote zilizojitokeza katika familia zetu ama kwa marafiki zetu au kwa ndugu zetu. Kuna program ambayo imeanzishwa sasa hivi ya elimu bure kwamba tunapeleka watoto wengi shule hata vioni kwamba unakuta unapeleka watu wengi tuoni na unakuta wanaomaliza ni wengi. Kwa hiyo kama hamna ajira manake tafsiri yake ni kwamba unaenda kupika watu ambao wazuhulaji huko mtaani wafuta bangi na yani na mambo mengine ambayo yanaweza akaenda kuidhuru jamii moja kwa moja. Unajua vijana sasa hivi wanatakiwa wajitambue hilo la kwanza. Maisha sasa hivi yamekuwa magumu. Afu hilo la pili ni kwamba unaona sasa hivi hiyo imesitishwa hiyo issue ya ajira ni kwamba ni kitu kinafanywa ni kwa baadaye kwa sisi wenyewe katika maisha yetu baadaye. Ni kwamba lazima serikali inafanya kitu husika, kitu kizuri ili sisi tuweze kupata zile nafasi. Ambacho kinatakiwa kifanyike sasa. Uhakiki ukiisha, sasa hivi wanapoanza michakato mpya ya kuajiri watu, they should make sure kwamba wanapata watu ambao wako competent. Kwa sababu ukisema sasa hivi uzungumzie iliyopita, it's already done. Yaani kama damage imefanyika. Ina maana the alternative ni kuhakikisha kwamba sasa hivi michakato ikiendelea haifanyi makosa yale yaliyopita. Kwa maana wasafishe kiasa alafu ndio waweke. Ndio lazima iwe hivyo kwa sababu hawawezi kuweka kabla ya kutoa watu. Kwa sababu kila kitu ni process. Uwezi ukasema tu watoe alafu waweke. Wanaweza kufanya tena the same mistake. Unaingiza fresh mtindi inatoka. Unajua? Inanifurahisha kwa sababu sufuria yenyewe unasonga nayo ugali. Sifikiri kama unaweza ukaweka ugali tena kesho ukasonga kabla hujasafisha. Itoke kiasa alafu ndio waweke. Sasa kama unataka watoe watu lazima pia uandae wale watu wakuja kulipa uweze kushika zile nafasi ambazo kama mmoja mmoja madhara ambayo amezungumzwa hapa kwenye short break ambayo tulipata hapa ni kwamba unaenda kuzuia mzunguko wa hela sababu hilo zoezi imeonekana kwamba yani kiasi kwamba ni la muhimu sana wamefitisha kuajiri ambayo ni kwamba ungeajiri watu wapi kwamba mtu angekuwa amepata ile ajira angekuwa anaweza kukatwa kodi ambayo ingekuwa inaenda vile kwa watu serikalini kwa mzunguko wa hela hamna tena. Afu serikali imekonsentrate kule kwenye watumishi hewa afu haiajiri. Umeona kitu kama hicho. Kwa uchumi pia ndio maana sasa hivi tunalalamika kwamba hela hamna lakini tafsiri yake kwamba impact kubwa imetokana na hiyo. Kwa maana hiyo ule umoja wa wanafunzi ambao ulianzishwa mwaka wanavyuo waliomaliza wale wahitimu ambao hawana ajira ambao wameanzishwa mwaka 2015. Na wenyewe pia walimuomba mheshimiwa kwamba ajitahidi kuruhusu hizo ajira kwa sababu mwisho wa siku na wenyewe wamesema kwamba tunashindwa sasa kulipa madeni ambayo serikali inadai. Kwa hiyo inawezekana inachangia kwa kiasi kikubwa kabisa Tanzania kukosa mapato. Inachangia ndio kwa kiasi kikubwa kwa sababu ile hela ambayo inatakiwa irudi hairudi. Kwa hiyo ule mzunguko tena unakuwa huko na wengine matokeo yake tulikuwa tunakosa mikopo ambao wale wangelipa na sisi tungepata wengine. Lakini jamani mimi labda nirudi tu nyuma kwamba kabla ya ajira kusitishwa ni kwamba bado kuna watu wengi walisomeshwa na serikali. Yes. Lakini tumesikia juzi juzi pia serikali inalalamika kwamba wanafunzi wengi hawarudishi hela. Leo hawa wanapolalamika kwamba kwa sababu hatuna ajira tunashindwa kurudisha. Kweli wangepata ajira wangerudisha? Ndio, ndio wengi wanakataa warudishe. Kitu kimoja kwamba walipata ajira. Lakini wale vijana waliopata ajira mfumo gani waliwaandalia kuweza kurudisha zile pesa? Hilo ndio lilikuwa tatizo. Tatizo lilikuwa ni mfumo, sio kwamba walipata kurejesha. Mfano ukipata ajira ni kwa electronic messaging zaidi mponi mzuri. Ukaenda kupata wewe labda mshahara wako, mimi naika kwamba nakwenda benki lazima kuna kiwango fulani kitakata kinakuja moja kwa moja direct kama unafanya mifuko ya afya. Kwa zamani ilikuwa ile mifumo mizuri ambayo labda vijana wasoma kwa 2013 kwa 2010 ngapi huko. Haikuwa mifumo mizuri iliyoandaliwa ili waweze kurudisha ile pesa. Kwa ndo maana saizi wanachofanya ni kuandaa ile mifumo mizuri kwa wale ambao tutaopata ajira labda sasa tunafaika kwa mikopo. Tukipata ajira inaandaliwa mifumo mizuri kwa moja kwa moja ukienda kupata ajira unakata. Kwa wale wa kuandaliwa mifumo mizuri. Sasa tunawashauri nini vijana wetu ambao wamemaliza chuo na wanasubiri kwamba wanataka kuajiriwa. Sasa hivi ajira hakuna na hawana chochote ambacho wanaweza kufanya. Labda kuna njia gani ambazo unaweza mkawashauri kwa kipindi? Yaani ukiangalia hata ujio upatikanaji wa capital mtaje kufanya biashara ni ngumu. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni kwamba vijana wawe na ile akili ya utafutaji. Yaani sio kwamba unakaa tu unasubiria baba ila upewe na baba na mama na nini. Kwamba sisi wenyewe tu watafutaji. Sio tukae tu bure. Mimi naona hiyo itasaidia.
Na kingine kama umeshakuwa umeshamaliza kijana kuna ajira. Lazima we kabla kupata pesa tuseme, lazima we na idea. Idea labda kutaka kufanya biashara. Ila idea wewe ndio itakusaidia kwamba uweze kupata capital. Mfano unaanza ile labda unataka kuanzisha biashara. Mabenki yanazingatia zaidi labda business plan ile umeandaa vizuri. Ndio. Ukishaandaa vizuri ile business labda plan yako, idea ambayo inaeleweka na ina inajua yani wana accept kwamba kweli kitu tunachokifanya kitaeleweka na usimamizi wake labda utakuwa mzuri. Nadhani mabenki yaweza kukunyima hata milioni 2, milioni 1. Lazima hata kuconsider. Yakuwa kikubwa kijana aliyemaliza. Yeye anataja milioni 2, milioni 1 huko anatabasamu. Kijana kikubwa lazima awe na idea. Idea ni nzuri kuliko kuwa na capital. Alafu pia vijana sisi wenyewe inabidi tusichague kazi. Maana wakati mwingine mtu anajiona nimemaliza degree. Yaani anapata fursa yote ya kufanya labda yani kupata ajira ambayo yani ni ndogo ambayo haiendani na kiwango cha elimu alichokisoma. Anashindwa kuanza na ile ndogo ili mwishoni atafute ajira yake, atafute nyingine kubwa ambayo itamwezesha na kumweka kwenye status ambapo ndo amesomea elimu yake. Anajidharau, anaona anakaa anasubiri ngoja nisubiri ajira ambayo inaendana na mimi wa bachelor. Wakati unaweza kufanya ajira nyingine yoyote na ikakuongezea kipato na maisha yako yakaendelea. Tuache kuchagua kazi. Serikali itengeneze utaratibu ambao kwa mtu mwenye elimu kuanzia bachelor na kuendelea at least awe considered kwenye mikopo ya benki, kwa maana cheti chake kile kama dhamana. Kwamba mimi naweza nikawa na business plan yangu kwa sababu ni bachelor holder na kuendelea. Cheti changu kile kithaminiki na serikali zingezo taratibu ambao nikienda benki naweza nikakopa na dhamana ya cheti changu ikawa dhamana. So hapo vijana wanaweza kufanya business, wanafanya chochote ambacho wanaweza kufanya tofauti na kusubiria ajira. Kuna neno nisikia inasema huyu kitu hapo. Sijajua ni nini, labda unisaidie maana yake. Inasema dumu umetua. Kidogo jamani tumwe. Inasema capital. Hiyo ni nini? Capital ni kitaji. Hela. Na akasema idea. Idea ni nini? Wazo. Sasa si atakufa njaa anasema bora ukue na idea kuliko capital. Utasonga hivi. Utasonga hivi. Mimi nachukua ile capital na ninua unga na songa. Idea yako la leo. Tembelea kwa sasa kwa Facebook. Songa idea yako eto songa. Wewe hewa ni hapa. Andika hapo kama na wewe una maneno gani weka hapo. Enda Instagram andika mimi basi TZ weka hiyo maneno yako.